Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku hii alikuwa akikithirisha kuomba dua katika mambo mazuri, mambo yote mema ya akhira na mambo ya duniani, kheri za dunia na kheri za akhira. Lakini alikuwa akikithirisha sana kusema lihifadhi hili, kwa sababu pingine hatutapata Ijumaa nyingine ukiacha hii. Hifadhi maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu ad-du'a'i du'a'u yawmi 'arafa. Dua iliyo bora kabisa, maombi yaliyo bora kabisa ni maombi ya siku ya Arafa. Yaani maombi utakayoomba katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wa an-nabiyuna min qabli, na maneno bora kabisa niliyowahi kuyasema mimi na walioyasema mitume waliokuwa kabla yangu, maneno bora kabisa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, illa Allah wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahu almulku, ni wake yeye tu ufalme, wa lahu alhamdu, na ni zake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala sifa njema zote, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Ukiyazungumza maneno haya siku ya Arafa, bali na siku nyingine, lakini katika siku hii ya Arafa, ikifika siku ya Arafa ukiyasema maneno haya, basi umezungumza neno kubwa bora lenye thamani. Kwa hiyo utakiwa neno hili ulijue, na iwe ndio utaratibu wako katika siku nzima, na huku ukikithirisha maombi mengine. Hii ni duau ibada. Lete duau masala. Una matatizo yako, shida zako, hajati zako, basi mwelekee Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala.